kira kimako kinene muno gutwikite manjanji na ni njanji bathomete piyo kethere makiuga arume maguragi arume aria engi atumia makagura atumia aria engi na maandikithwe ni getha makure mai na kiungano kiao ni ngiuga nginyagia nyamu cia kithaka na ndise nyamu cia kithaka itia kiri ta binadamu itie kagogo gute nyamu ya nume wanona ino ratana nyamu ya nume aria engi kana yanga na nyamu ya ngeria engi kwoguo uvoro uyu turege na tusoke mbara nginyo ni getha ru ringire ekirio ya gwitikiria undu uyu koro kithie na mbere icokwe ringi na yare twa mbunge tukaregana na etu ari egoti ni getha undu uyu wanatikindwire gietu wana ni kuruta ngai mavitia ati maundu ma LGBTQI tutikumetikira guku kaunti itu na njuge maundu macio ni maundu mathungu ni gotire nene ni rirahitirie ni undu ni rigute ciana citu na njiaro citu na njuge watho uthondekagwo getha ukite for the community na community itu ni tui ikitikirite na itireciria gwitikira maundu macio ma LGBTQI njuge tuige thayo no ture supreme court maundu macio ni twaregana namo tutikumetikira na ni marate ciana citu na munene wa Bururi-Ini araugire openly na rauga we gutire muthenya aga support LGBTQI na gutire muthenya aga thugunda go support maundu macio ni undu maundu macio ni maundu ithue kimiragito ke Africans tutangitikira na tutagetikira na kwina maundu maingi marathenia ya Kenya na njuge National Assembly na nita murugamiriri wa atumia tui focus guthondekera ciana citu mawira kurehera atumia mbeca ciao cia ikundi kuhe ciana citu basari coke thukuru kurutira andu a Kirinyaga na Kenya wira no ti maundu macio marea tungiuga ni nani issue my LGBTQI ndio mathogothanyo yao wapeleke huko mahali wanatua wasitulete na huku sisi ni watu ambao ni wa Kristo sisi ni watu ambao tuko na mila na desturi tukubaliwe tuweze ku practice mila na desturi zetu sisi hata huko kwetu mali natoka hakuna mwanaume na mwanaume wanapeana hug hiyo ni mambo ajai sikika siku nyingine sasa ukaniambia kijioni siku moja waende tu kwa nyumba ufanye nini huko kwa nyumba moja. Those are things we will never accept. And as a people and Christians, the men and women of this country, lazima tutoke, tuchukue bana kama hii, tuseme apana, tumekata, and we demand that our culture be respected. Pia tupinge ile chama ya sisi kwa sisi. Sindio? Munaelewa hiyo? Munaelewa hiyo? Juzi nimeona Chief Justice na koti yake atu anasema sisi kwa sisi yamurishwe. Sasa una imagine huyu jamaa na huyu jamaa. Inawezekana. Sisi tukiwa Kirinyaga kama vijana, tunasema tumekataa chama ya sisi kwa sisi. Tunasema tumekataa chama ya sisi kwa sisi. Na ili tudumishe jamii. Tukidumisha jamii, nchi itadumu. Sindio? Na mimi nataka hapa Kenya tufanya vile Museveni alifanya. Museveni pale Uganda alifanya hivi. Akasema sawa. Mnataka tukubalishe gayism sawa. Akachukua wanaume wawili ambao ni gay. Akawafungia jela. Akawaambia mkitoka huko jela na mtoto nitakubalisha gayism. Si ndio? Kama Chief Justice anakubalisha gay na lesbian, mimi nataka niambie Chief Justice ashike wanaume wawili afungie. Wakitoka na mtoto mimi nitakubali gay kwe. Sidiyo, na sipia Chief Justice ako na watoto. Siyako na watoto. Alipata na mama mwenzake ama na mwanaume. Alipata na mama mwenzake ama na mwanaume. Sisi nilonaka kukambia Chief Justice, tukiwa Kirinyaga, vijana wa nchi hii, wamekataa chama ya sisi kwa sisi, ili tudumishe jamii ya.